tumekubaliana ya kwamba hasa watu kutoka Mount Kenya, mambo ya vijana wetu kuitwa mogeki, hiyo hatutaki, kwa sababu sisi hatuna. Ni vizuri endeleeni hata nyinyi mwe kwa hiyo. Yes. Sisi hatujazaa mogeki. Wewe kama una mtoto ambaye ulimzaa na unamuita mogeki, basi yawe wako. And parastatus agencies that are meant to serve Kenyans should never be bought by individuals, and especially individuals who are going to stealing our money, going outside forming companies and then coming to buy us. Hiyo tutakataa. Na hata wewe ukidaganywa wende ununue, wakati tutawaodoa, na ni hivi karibuni, because they have only 3 years, 7 months and 22 days. Hiyo ndio imebaki. Hata hizo vitu zetu ambazo mmetakuwa mmechukua, tutaendea na tutachukua. So like just like we did with KCC during Kibaki's time, that's what we are going to do with this other institution. Na tunaelewa ya kwamba kila mtu alikuwa anapiga kula akitafuta mambo mazuri. Lakini kule sasa wengine walipiga kula, imekuwa ni uchungu, gharama ya maisha ambayo haiwezekani, na mambo ambayo haieleweki. Kabisa mambo haieleweki. Ati mtu anaweza amka aseme atauza KCC, na KCC ndio roho ya watu ya Nyandarua. Huyo ni mtu kichwa yake imeenda kabisa. Na hiyo ni mambo ambayo hatutakubali. Lingine la muhimu ni kwamba usije ukaambiwa ulipatiwa sword ya kukatakata sisi. Sword ni ya kuhakikisha kwamba umeturida. Sword ni ya kuhakikisha kwamba gharama ya maisha iko chini. Ya kuhakikisha kwamba watoto wameenda shule. Ya kuhakikisha kwamba usalama Kenya uko. Lakini unapo kutuambia kwamba ati wewe ulipatiwa sword utakuja kukatakata sisi ya tisia boga, wewe ni kuhakikisha kwamba wewe ni mtu ya sachakahora.